Barabara kabisa mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Kioo cha Hoja. Hii leo mada ikiwa ni gharama ya juu ya elimu hapa nchini Kenya. Na ni mada ambayo inakuja wakati ambapo shule zimefunguliwa na hususan wanafunzi wameanza kidato cha kwanza kuendelea na safari yao ya elimu katika shule ya upili. Bila shaka kile ambacho kinachoshuhudiwa kuanzia jana ni kwamba idadi kubwa ya wazazi wameshindwa kumudu hali. Ndio maana unakuta waziri anajitokeza na kusema kwamba waacheni wanafunzi waingie madarasani waendelee na masomo, huku wazazi wakienda kuchukua fursa ama kichukua fursa hiyo pia kutafuta fedha ili kuweza kulipa karo za shule. Bila shaka gharama ya juu ya maisha hapa nchini Kenya imeendelea kukwea tu, hali ambayo inaathiri mambo mengi, na sasa imeingia katika sekta ya elimu, na hivyo wazazi wanabanwa zaidi. Kuna mengi yanayoendelea hivi sasa kuhakikisha kwamba labda kama ni miongozo, kama ni sera inafanyiwa kazi vyema zaidi, kuangalia tunaziba baadhi ya mipenyo ambayo ipo, lakini kwa upande mwingine wazazi bado wanaendelea kulalamika. Tunawasiliana hivi sasa na mwanahabari mwenzangu Beki, alikuwa katika maeneo ya Kibra pale akipokea maoni ya wananchi. Hebu sasa tumsikie pia. Kuna maoni ya wananchi ambao tunawasiliana nao kupitia njia ya mtandao. Beki, wanasemaje huko kuhusiana na tatizo hili ambalo si tatizo bali ni changamoto ambayo kwa sasa inawakabili baadhi ya wazazi? Manzu, wazazi wengi wanalalamika kweli, wanasema gharama iko juu hasa kwenye sare za shule. Lakini nitakuwa nikisoma kuna jumbe nyingi sana ambazo zimeingia hapa kwenye jumbe fupi. Moja anasema, Manzu, it's a headache. Leo nimelipa shilingi 16,000 kwa uniform pekee. So tafadhali Mr. Kimayo tusaidiwe, tutahamia nchi gani jameni? Mwingine anasema, leo nimenunua sweta ya shule shilingi 2,500. Sweta pekee. Mwingine anasema nilinunua trouser moja peke yake 1,700. Mwingine anasema hapa karo imeongezeka. Kwa mfano shule ya Alliance aliko mwanangu tulikuwa tunalipa shilingi 53,000. Hivi sasa tunalipa 75,000, na bado vitu vingine vya kununua kama mjengo na kadhalika. Tutafanyaje? Mwingine anasema watoto wanaoingia kidato cha kwanza walilipia uniform, alafu wakiingia pia kidato cha pili kuna pesa zingine bado za uniform. Bali na sare za shule. Kuna mwingine anasema sahi hatuna pesa, gharama ya maisha iko juu, karo ya shule pia iko juu. Pia sijui tutajisaidia aje bila serikali, tutasaidika aje bila serikali kuongea kuhusu karo ya shule. Watupe muda wa kutafuta pesa. Mwingine anasema mwisho wa kupeleka mwanafunzi wa kidato cha anauliza swali, mwisho wa kupeleka wanafunzi ni lini? Mwingine anasema mimi ni Pius kutoka Mariakani, kaunti ya Kilifi. Mtoto wangu alipata alama 357 na akapata shule moja, lakini hivi sasa hata sina hela za kumpeleka shuleni. Mwingine anaitwa Joseph Kolmukul akiwa Chepkondol, anasema naomba serikali isaidie kwa njia ya vitabu na pia wapunguze karo. Mwingine anasema walimu wakuu, tafadhalini waacheni kuitisha printing papers, vifagio. Pia extra county wanadai school fees ya juu sana, 45,000 badala ya 35,000. Maisha yamekuwa magumu, na pia wazazi wengine wako na watoto wengine shule zingine, na pia watu wengi walifutwa kazi. Mwingine anaitwa Lazaro kutoka Murang'a, anasema naomba Professor Magoha, Waziri Magoha, why should the schools charge fees of such a short term of 40 days only, the same as that of normal 90 days? Anasema term ya shule ni siku 40 pekee, lakini wanaitisha fees ambayo ni ya siku ya miezi mitatu, siku 90. Mwingine anasema the government should make sure that the schools adhere to what the government says. Wanasema wanaulizia day schools, wanaulizia shilingi 11,000 kutoka 8,000 hadi 11,000. I don't know why.
Mwingine anasema I work for an organization, the check delayed, so we sent some parents with letters to the school promising to pay by Friday. Unfortunately, the girls were turned back home. Too unfortunate for such principles. Humanity is no longer a virtue to some people. Moja anasema Coach Ronald kutoka Kabarnet, serikali waangalie maslahi ya mahitaji ya shule ili kumudu gharama. Moja anasema hapo serikali imetumiza sana. Tukiangalia watasoma miezi 6 pekee. Huyo nikidhani anaongea maoni kama ya yule mwingine. Mwingine anasema hello, I'm Godfrey hapa Meru. It's a very hard time for our lovely parents. I would like to ask the CS Magoha to talk about this issue. Mwingine anasema naitwa Alan Juma kutoka Huruma. Nampeleka mtoto wa ndugu yangu marehemu St. Teresa's Girls Nairobi. Sina hela hata ya kutosha na mwalimu mkuu amenipa hadi siku ya Jumanne nipeleke hela na sina hizi hela. Pia kwenye mtandao wa Twitter Manzu kuna wengine ambao wametuma jumbe. Mmoja amesema sera vitolewe shuleni kwa ruzuku ya serikali. Kuna mmoja amesema kunradhi, kutolewe hotline ya kupiga kuhusu walimu ambao wafuati amri ya serikali. Na wa mwisho hapa kwenye jumbe fupi anasema mimi nina mtoto kwenye shule ya umma ya Unity pale Umoja na tulitishwa 3,000. 1,000 wakisema ni ya wifi, 1,000 nyingine wakisema ni ya first aid kit na 1,000 nyingine wakisema wamesema ni ya printing papers. Je, shule za umma wanahitaji wifi za nini? Na je nilidhani ni shule ya umma, tutasaidika vipi sisi wazazi? Manzu, maoni ni mengi sana. Wazazi wanalalamika kweli na naamini ya kwamba tutaweza kupata suluhu. Wewe ni mzazi, Beki, wewe ni mzazi, labda hali hii imekuathiri vipi? Jana ulipeleka mtoto wako shuleni na alikuwa na vifaa vyote vinavyohitajika, dakika moja tu upande wako. Sijaweza hata kumaliza bado kununua vifaa vyote Manzu. Kuna vile ambavyo nilikuwa nanunua kama nilikuwa nakupatia example hata ya Crayola. Unajua Crayola ile crayons Tulikuwa tunanunua Crayola kwa shilingi 200. Hivi sasa Crayola pakiti moja ni shilingi 400. Ukiangalia ni tofauti ya shilingi 200. Nilinunua last term kwa shilingi 200. Printing papers nilinunua kwa shilingi 400. Hivi sasa nilienda kuangalia ni shilingi 670. Manzu, ukiangalia ile tofauti ni kubwa sana. Gharama iko juu hata mimi nimeathirika kama mzazi bana. Pole sana, tunaathirika sote, lakini inabidi tujikaze kibwebe hivyo tuhakikishe kwamba watoto wetu wanapata ile huduma ya elimu, manake hii ni muhimu kwao kutokamana na misingi ambayo wanaokulia hivi sasa. Licha ya changamoto, basi serikali, hicho ndicho kilio cha wananchi. Umesikia wenyewe kupitia mitandao wale ambao wamezungumza kwamba hali si hali, wanajaribu sana, lakini kwa namna moja ama nyingine unakuta kuna mahali bado wanaendelea kujivuruta wenyewe. Labda nikija kwa wageni wetu katika ile hali ya kumalizia, mmesikia maoni yao ya Wakenya, wengine wakitoa hoja kwamba kufanywa mabadiliko, na pia tulikuwa tunaangazia hapa wakati wa nyuma na hivi sasa jinsi hali ilivyo. Nikianza na Obondo, labda iwapo kuna lolote la kubadilisha hapa, tunabadilisha wapi ili turudi katika hali ambayo kidogo itakuwa na afueni kwa mzazi katika kupeana huduma hii ya elimu? Obondo, sijui kama unatusikia. Naam, naarifiwa Obondo tumempoteza, lakini wacha nije kwa Mayo hapo. Unasikia vilio hivyo vya wazazi ambao wamepeana hisia zao kutoka. Naam, Obondo tunaye bila shaka. Moja kwa moja Obondo, naja kwako, labda utuarifu. Vilio ni vingi vya wazazi ambao wametoa kauli zao hapo wakisema sharti serikali ifanye mabadiliko. Labda cha kufanywa ni nini hivi sasa? Angalau ilete afueni kwa mzazi wakati ambapo unakuta tuko kwenye kile kipindi ambacho ni kigumu sana cha maisha na uchumi ni kama unavyouona wa taifa. Ningeanza kusema kwamba kuna mapendekezo mawili matatu kwa wazazi wenyewe. Kwanza ningesema kwamba wazazi wanahitaji pia kubadilika njia zao, ama tubadilishe njia zetu kama wazazi, njia za maisha, because hali ngumu kama hivi sasa inaitisha some lifestyle change, hivi kwamba tuweze kuzingatia yale mambo muhimu ama yale mambo ya lazima katika maisha yetu, na tupate kuhifadhi ama tupate kutenga pesa ama mapato yetu kwa elimu ama kwa watoto wetu. Jambo jingine ambalo
ningependekeza ni kwamba viongozi wa wazazi kama Bwana Maio na wenzake wangekaa chini na walimu ili waweze kukubaliana ama waweze kujadiliana kuhusu yale mambo ambayo yatakuwa ya muhimu sana, yale mambo ambayo watoto hawezi kuendelea ama kujimudu without, na yale mambo ambayo sio ya muhimu watoe katika bajeti na ratiba ya shule. Jambo jingine kwa wazazi ni kwamba wazazi wenyewe wawe makini na wajaribu kuzingatia na kuripoti wale walimu ambao wanahujumu sera za serikali ama wazingatii maagizo ya serikali. Nikimalizia tena kwa serikali, kuna mambo ambayo tumesema sera ya sare, school uniform. Hiyo ni jambo la muhimu sana, mpaka serikali ingie kati na isaidie wazazi. Nafikiri tumekubaliana na yale mapendekezo tumetoa na Bwana Maio. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba kila shule iko na maktaba na tusibadilishe vitabu before 5 years. Asante. Kubadilisha. Jambo jingine ni kwamba Bwana Ali, tungesema serikali pia iongeze ile capitation kwa kila mtoto. Iongeze hiyo pesa, na hiyo pesa tuhakikishe imefika ama imeingia. Obondo, kidogo nitakusimamisha labda pia tuweze kusikia kutoka kwa wageni wengine. Kwa mfano Maio, umeweza kusikia vilio vya wazazi. Kwa upande wako wewe kama kiongozi wa muungano huu wa wazazi, labda unadhani ni kitu gani ambacho kinachostahili kufanywa hivi sasa kuwasaidia labda kwenda mbele? Asante sana Bwana Manzo. Naungana na mtaalamu kwa yale mapendekezo ametoa, kwa sababu zimefanana na zile ambazo zimetoa. Kwanza kabisa ni capitation. Utakuta kwamba capitation ya high school 1,500 inaenda kwa ujenzi. Ya primary ni 1,400, lakini 500 inaenda kwa ujenzi. Hiyo ni pesa kidogo sana. So tungependelea iongezwe. Tuna propose ya high school tuongeze kwa 10,000, iwe 32,000, na ya primary tuongeze kwa 2,000, iwe 3,400. Pendekezo la pili ambaye naongezea ile ya mtaalamu ni kwamba TSC mwaka uliopita tulipowaambia kwamba tuko na shida ya extra levies, walipochukua hatua hiyo mambo ya extra levies ili reduced mpaka ikarudi 2%, lakini sasa imeongezeka kwa sababu hakuna intervention yote ambayo imechukuliwa na TSC. Na hiyo ni mapendekezo ambayo tunatoa, kwa sababu wakiwa wakali na watoe intervention mzuri, mambo itaenda chini. Ya tatu ni mambo ya sare za shule. Vile mwenzangu mtaalamu amesema, kwa kweli sisi tunauliza, kila mtu anajua jukumu lake. Walimu wanajua mandate yao under the basic education. Kwa school policy wanajua hiyo. Wazazi pia wako na obligation yao. Wanafunzi wako na kazi yao. Lakini mbona walimu wanakuja kwa territory ya wazazi? Mambo ya sare ambayo siyo yao na kufanya hiyo biashara. Sisi tukiuliza hiyo profit ambayo mnapata kwa hiyo shule inaenda wapi? Inaenda kwa akaunti ya shule kweli? Kama haiendi kwa akaunti ya shule, nauliza serikali ichukue hatua mara moja. Sasa sisi tukiwa chama cha wazazi tuna compile hiyo list. Naungana na wazazi ambao wamesema tutoe hotline ambaye kama kuna makosa inapatikana ama wazazi wametulumiwa mahali, wapewe hiyo hotline. Sisi tupate hiyo report, tupeleke hiyo petition kwa Wizara ya Elimu ili mambo iwe sawa kwa wazazi. Maio, kwa upande mwingine kuna mzazi hapo mmoja wa hapa Nairobi anasema kwamba analazimishwa kulipa shilingi 1,000 ya wifi. Swala kama hili mnalichukuliwa kwa uzito gani, na ni hatua gani labda ungependa zichukuliwe hasa kuhakikisha kwamba mambo kama haya yatokee? Maana ukiangalia shule ambazo ziko hapa jijini sana sana zile za kibinafsi zinachukua jukumu kama hili na kuanza kuwatoza wazazi fedha. Hata wacha mambo ya wifi, kwanza admission. Nairobi wana admit mtoto na shilingi 10,000. PP1. Kiambu tuko na receipt ya mzazi ambaye aliadmit mtoto 20,000. 20,000 kwa admission peke yake. Mambo ya hiyo wifi ni shilingi 1,000. So utakuta kwamba, nashukuru pia wazazi vile wameongea, Alliance wanalipisha 75,000.
Lakini unataka kuniambia mwalimu mkuu wa lands ajui wale wanastahili kulipa ni 45,000. Mbona wanapitisha, wako na ruhusa? Na kama wako na approval letter, hiyo ni sawa. Pengine wako na approval letter. Kwa sababu wakiwa na approval letter, sisi tukiwa wazazi hatuna shida, tutalipa. Kama ni 75 na walipitisha na imekuwa approved na ministry, hiyo tutalipa. Lakini kama haijapitishwa na serikali, hiyo wanafanya ni haramu. Ni ulaghai huo. Naam. Asante sana. Tukija kwako malizia sasa, hivi umesikia mapendekezo ambayo yametolewa, wengine mpaka wanadhamiria kwamba kutolewe nambari ya simu ambayo itakayotumika kuhakikisha kwamba mzazi hatakuwa na banwa vile upande wako wewe kwenda mbele. Ni kitu gani unadhani unataka kifanywe? Wizara inasikiza saa hizi. Bonda amesema tubadilishe lifestyle. Covid ilifanya tukaacha nyama. Mitindo ya maisha ibadilishwe. Sasa tutaacha tumia nyanya kwa mboga. Wetu tushakata vitu. Hakuna tumebaki, tunang'ang'ana tu. Labda tupunguze tule mili 2 kwa siku. Ndiyo. Tuone kama tutaweza. Tutang'ang'ana tu, lakini ni sawa tu. Kitu ya kwanza, serikali sisi kama wazazi, CBC kwa mfano, as a parent, I agree CBC is good na na support CBC. Lakini serikali iweke mikakati, ifungilie hii maeneo bado imebaki. There are loose ends that are still left. Why? If we have this tied, kwa mfano the publishers, ikiwa standardized, then itamaanisha hata sisi kama wazazi tutaweza kusonga nayo. Nitajua kwamba nikinunua hivi vitabu, yule mtoto wangu anayefuata ataweza kuvitumia. Kwa hivyo itakuwa rahisi kwangu kama mzazi kufanya hivyo. Kitu cha pili, wa serikali, ministry, ije hata shuleni, ipeleke hata principals wetu na headmaster strategic planning. Kwa nini? Wapate mafunzo. Mafunzo strategic planning. Kwa nini? Mwaka kama huu mimi kama mzazi niko na term 4 kulipia. Kweli. Kila baada ya miezi 2 3 na kadiria karo. Tuko tumezoea unalipa, unakaa kidogo, unalipa nyingine. Sasa hii unafumba fumbua. Unalipa. Hakuna nini. Na walimu nao ni full. Hataki nusu kwa sababu najua nyewe mzigo mzito. Kiacha mtoto akae shuleni mula mzima, uende utatoka bure. Kwa hivyo hapo pia naelewa mwalimu, kwa sababu akikuacha mtoto wako aingie, asome, mwisho mula afanye mtihani, kudai kare na kwa ngumu. Kwa hivyo nao tumeweka pagumu. So serikali wapeleke, strategic itasaidia kivipi? Mwaka huu walimu waangalie jinsi watakavyoweza kubalance budget, ndio ile project kubwa labda iposponiwe, ipelekwe mbele, ndio iweze kupunguza karo at least. Hata kama itakuwa kidogo, hiyo nafuu, kuna yule mzazi atasaidika na hiyo nafuu kidogo tu. Lakini uweze kuelewa hiyo strategic planning itasaidia. Tukijua in the next 5 years tutaweza fanya hivyo. Ya tatu, can we tailor the experience? Tailor the experience kumaanisha nini? Waende ECBC nafanywa, waweze kuiweka kwa njia ile, hata yule familia ambao hawawezi kulipa karo, kuna mali wanaingia. Ingekuwa siku ya kuzungumzia hiyo tungezungumzia. Lakini kwa sababu sisi siku ya kuzungumzia tutaiachilia. But if they can go back to the drawing board, na waseme, ndio, it cannot be a one cloth fit. Are there ways, kuna njia na namna tunazoweza kufanya ili hata wewe ukipeleka mtoto wako shuleni na ana fee yake inatosha jinsi fulani, then anaweza saidika. In the old system, kama ungeweza kujilipia fee, ungeenda mpaka form 6. Lakini mzazi akigundua mimi siwezi enda form 6, unapelekwa technical after form 4. Asante sana. Huyo ni Don Winoguda bila shaka, ambaye ni mzazi. Na tumependa leo tusikie hisia kutoka kwa mzazi mwenyewe, na ametuelezea kile ambacho anachopitia, na pia baadhi ya mapendekezo mengine yametolewa kando na yake kutoka kwa kama vile Nicholas Mayo ambaye ni mwenyekiti ambaye anahusiana sana na muungano huu wa wazazi hapa nchini Kenya. Bila shaka mapendekezo tumeweza kuyasikia vile vile kutoka Kitengela kule kwa Andiwo Obondo ambaye ni mtaalam pia katika sekta hii ya elimu, na kando na utaalamu wa elimu pia yeye ni mzazi. Ni baadhi ya mambo ambayo bila shaka tunapokuja pamoja kwenye Kioo cha Hoja, bila shaka kunapatikana faida. Serikali bila shaka inasikiza na kuweza kuangalia kile ambacho kinachojiri hivi sasa. Kinachoshuhudiwa hivi sasa, mtazamaji, ni kwamba Kenya wanafunzi wa kidato cha kwanza wameanza shule, na idadi kubwa ya wao unakuta kwamba bado hawajakamilisha
karo ama hawajakamilisha kile ambacho kinachohitajika waendelee na masomo. Wameanza masomo lakini kuna vitu bado vinawabana, na hivi vyote vinakuja kwa mzazi ambaye anapatikana na changamoto hii. Kutoka kwetu hatuna la ziada. Kwa niaba ya mwanahabari mwenzangu Rebecca ambaye alikuwa mitaa ya Kibra, pia anasema shukran kwa wale ambao waliweza kushiriki. Hadi wakati mwingine basi, endeleeni kutazama. Kwenye muda usiokuwa mrefu taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza zinakuja. Usiende mbali.